Mtazamaji wa Vijana TV, leo tupo katika viwanja vya Sabasaba katika uzinduzi wa maonyesho ya 41 ya kimataifa ya Sabasaba. Na leo tunatarajia kupata ugeni kutoka kwa Rais wa Jamhuri wa Muungano wa Tanzania, Mheshimiwa Dr. John Pombe Magufuli. Karibu tujionee. Ae Baba Nyerere ndiye tumuhifadhi, nae ndiye aliyeleta Tanzania yetu ndio ikia kura. Tanzania yetu ndio ikia kutipiwa, wote ulimwengu ni watu wote watamu. Tanzania yetu ndio ikia kwa hawa wote na vikundi 47 huku ndani. Kwa miaka 20 kwa sasa kwa wote tumeweza kuwawezesha wanawake wa Tanzania bara na visiwani 4,000 kuhudhuria mafunzo ya ujasiriamali, 2,000 kuhudhuria maonyesho ya TITF ya Time Trade kwa miaka 20 mfululizo. Na katika kazi hiyo impact ya sisi tumefanya, data tulizonazo tunaweza kufanya biashara ya maonyesho tu bilioni 2 kwa miaka 20, pamoja na kukreti na kutengeneza ajira ya watu 4,500 kwa miaka hii 20. Bado wanaendelea na kazi ya kutengeneza kwa bidhaa bora. Bidhaa zao zilikuwa hafifu sana ya serikali kwa kuna. Sasa hivi wana kazi nzuri ya basi kwa mkulia. Wengi hawa wamesha kia dwe kwa mdoma kwa mbada. Hongereni sana, Mungu awajalie. Asanteni sana. Haya, Mungu awajalie sana. Asante. Haya, asante sana. Tanzania yetu ndio nchi ya kuzifiwa, wote ulimwengu ni watu wote watakuwa. Tanzania yetu ndio nchi ya kura. Yeah, you do.